Ay, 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 ya. Oya, oya, ni nini mbaya bana? Mara ngapi nawaambia hizi vitu usiweke hivi? Usichanganye hizi plastics na hizi takataka zingine. Kama ni wet unaweka place nyingine. Kama ni dry unaweka place nyingine. Ni nini hizi? Sasa hii ni takataka na hii ni takataka. Difference ni? Huyu ako right kabisa. Unaona binya yeye ameweka hizi kando kando. Hizi ni plastic ameziweka kando. Zingine kama hizi ameziweka kando. Inasaidia sana, for example, hii chupa unaweza peleka kwa kampuni wa recycle tena. Unaona kama hivi ameweka hizi hapa. Zinaweza pelekwa kwa compost pit na ikue manyua na upeleke uende uuze. Nani afa kupeleka? Nitawaonyesha mahali mtapeleka. Alafu wewe boss, mbona uokota hizi? Wewe acha mchezo. Na ukota hizi aje? Wewe ninaokota takataka nalipwa. Hapana boss. Takataka ni mali saa hizi. Mali aje? Unapeleka unabadilishiwa na mali bana. Unaweza patiwa unga, unaweza patiwa pesa depending na kenye unataka. Eh? Ona vile mimi nimekuwa msafi na nitakataka. Yaani hii yote nitakataka. Exactly. Uko sure? Yeah. Hapa hebu niulize. Aha. Kama takataka ni mali, unafikiria hii yote basi ni mali natoshanaje? Sipuda uchanga. Twende mchanga. Tani changamke wewe. Yeah, nionyeshe bana.